today it was a very shameful day for us kwa sababu ya barabara vile inakaa. Hatungeweza kuzika our dad with respect kwa sababu ya barabara. Imagine carrying our dad na tingatinga. In hali tumechaguana na tuliamka mapema. Our parents walituamsha mapema tuende tukachaguane na tuliamka vizuri tukaenda tukachaguana. But what we see ama electro ambao wanatulipa nayo ni hii barabara. What a shameful for it. Hata wezi ambia hata mtu ama mgeni ama mtu yote hata kama wenye wanataka kuolewa hatuwezi olewa. Juu hawezi kuja kuona barabara kama hii. Ama pia chakula zetu haziwezi toka kwa shamba kwa sababu ya barabara kama hii. This is very shameful. Tukienda kutetesha barabara kwa MCA anasema hii barabara ni ya national government. Tukienda kwa national government wanatutuma kwa county government. What we want, sisi hao wananchi na hao wananchi hawataki kujua barabara whether ni ya county government ama ni national government. Wako na mazao kwa shamba, wako na viazi, wako na ng'ombe, wako na maziwa. Wanauza viazi zao haziwezi toka kwa shamba na hii barabara ikiwa mbaya hivi. Leo tulikuwa na masisi ya mzee wetu mmoja anaitwa Maina, tumemtoa huko mochari, kukifika huko jia hakuna. Tumembeba na punda, tumefika pahali tumeshindwa, tumemweka kwa tinga. Tumefika pahali tumeshindwa na tinga, tumembeba na mkono. Kwa hivyo tuko na masida mingi ya barabara, tunahitaji Gasino akuja tutengeneze barabara. Tuko na mashida mengi, maji hapa hakuna. Tunaomba serikali yetu ya Nyandarua ikiongozwa na gavana wetu Keri Badirisha, kwa wakazi wa hawa wa wodi ya Kanjwiri, tunawaomba kwa heshima mje mtutumikie kama vile tulivyowapa kura zetu na tukawapa jukumu la kutuangalilia shida zetu zote na kutatua matatizo ambayo tuko nayo. Tunawaomba kwa heshima msikubali tuone hii shida tena ama hii aibu tena ya kubeba mwili, badala ya kupeleka kwa heshima na kwenda kupumzisha, tunaenda tukirukisha na hata yule mtu ambaye amekufa, familia inahangaika ikiona vile mateso ambayo anapitia. Hapa tulikuwa na kazi ngumu sana kwa sababu kitu ya kwanza mwili ilikuja ikaletwa na gari ikawekwa kwa tingatinga, alafu watu bado wakabeba. Ni aibu sana ilikuwa